God. Hey. Ready meat for the guests. So in the village, guests eat first. Yeah. Now the head is being put on the stew. So the intestines, the legs. And then it's gonna be mixed. Traditional medicine. It's gonna give me, it kills flu also and malaria. So it's an old medicine. Oh, in a changanyo. Yeah. It's a nini. Amita, moto. Today's video, you're going to cook with me Africa's most popular traditional food, which is my goats, guys, all goats. So we're going to do all that processing of the goat. We're going to see a lot of today. We're going to cook the intestine. We are in a village called Maasai and Noritet, and the goat is for special occasions. When new visitors come, they get a whole goat slaughtered just for them. Good morning, guys. How are you doing? Of course, I'm in Mali. I just came in yesterday. On Friday, and I'm here for the weekend. We're gonna be slaughtering goats. I'm in this little village called Sultan, and we're gonna be slaughtering goat. I'm gonna be showing you everything, guys. It's so amazing. The weather is so clean. This village is our Maasai village, so we're gonna be showing you how they cook their goats. I'm gonna be showing you how, like, daily village life, how they cook, how we cook the goat the Maasai way, guys, and also the whole process of goat cooking. I'm gonna be showing you from, like, slaughtering and all that from the Maasai perspective, because you guys know we have over 42 Kenyan tribes. So yeah, if you like this kind of videos, don't forget to like, comment, and subscribe, and support the channel on PayPal and all those good stuff. And just help the channel to grow by liking this kind of videos, and by then I'll know. We are buying traditional vegetables. So guys, we are making ugali on a 3-fire stone. I'm here with my niece. Mommy. Hi. That's my mama. So guys, we are going to show you the whole goat processing in the village. So guys, I'm not gonna show the slaughtering, the killing part, because due to sensitive people, I do not want to show that. But guys, my first time I saw this, I actually was thinking going to being vegan, because I felt so bad. Strong village boys are the ones, like, this task is assigned to. They do all the slaughtering, because goats are so strong. Can you see how this goat is so strong? Like, it's fighting for its life. So usually do that. You have to pin it down. Okay guys, join my Patreon page for videos like this. I've actually shot, like, the literally slaughtering part. So join my Patreon for those who have the guts to watch it. I'll put that video up on my Patreon. It's only like $5 to watch this kind of videos. So yeah, head over to my Patreon. It will be on the screen and pinned on the link on the comment and description box for easy access. So you'll see that.
So we are skinning the skin first. To make the process of skinning and processing the meat easier, they're gonna tie the goat and tie it up on a tree so that can be easier to de-skin and to cut the parts of the meat. Guys, I'm seriously thinking going vegan. So they're putting it on the tree so it can be easier to slaughter it. Dogs will be dogs. Anything come on, watch out to happen. The process, kabisa. The main process. Hii ndio ngumu kabisa kwa mbona. Inaweza take how long? Unafanya unafanya haraka. Kama 15 minutes. 15 minutes. But where you have uko na fast hands. So the whole process takes 15 minutes for a skilled person. Na kole papa. Ale papa isa. Eh, jina ole papa ni poa. Masema mnakuwa mnako na majina poa poa. Eh, mimi nilikuwa na baba yangu anaitwa ole papa. Yaani kijana wa baba. Tafano papa. Sasa ukikuwa kwa YouTube kijisha ole papa, eh, ukikuwa famous. Eh? Unajua penye watu wanapenda Masai. Ni ndo the famous tribe. Ni kweli hapo. Leo na juzi nani alikuwa
Ambulten. Nana julikana kila mahali. Yaani Nana alikuja siku moja hapa lakini unamkumbuka. Nana ni waugu. Nana alikuwa ulimjulia kutoka ule mwingine na ule rafiki yake anaitangu aje sikumbuki. Naona kuna marafiki wengi hata wezi toa wengine najulikana mpaka huko ile hoteli huko. Ndio alikataa kukuja. Inategemea na mtu mwenye anachinja. So yule papa uliniambianga hivyo. Kuna mtu anachinja inanukia na ngozi yake. So this is a young goat. Hata ni bahati imelamba ile damu. Unajua ni vile huyu hapa. Ni vile wewe kwa hapa. Ni sahihi ndio kwa vile hapa. Ni vile kwa hapa. Isa. Kuna keki. Kama mama kumpata hivyo. Tupia sugar ifai kwenda chini sana. Sandra go hapa, tumana sana mzazi. Mbaka atika yangu asaje leo napiga maraoni ya kuja. Najua kulichafisha. Lazima rada mwanangu anaenda kulala. Yeah. Mwanangu anaenda kulala. Ondo akinala lala. Lakini alikuwa anakupea, si ndio? Alikuwa anakuja na besta wangu. Sasa nikashinda alikuwa aliniachia kama 100,000. Ni poa. 100,000 Kenyan shillings. That's really nice. Yes. Those are large intestines. Small intestine, large intestine. Large intestine, small intestine. In the small intestine. Oh, small. In the small intestines, sasa. In the small intestines. Those are the small intestines. Those are also eaten, guys. Wala penanga matumbo na small intestines. Come here. In the large intestines. They are removing the large intestines. Uh-huh.
In the bile? This is the bile. You don't eat bile. Goat liver is always sweeter than cow liver. Guys, comment down below, which liver do you like? Goat liver or cow liver? Or you don't even know the difference? Unapoko kula kondo utakuwa mjinga kama kondo. Hiyo ni uongo. Unakuwa mvivu. Unakuwa mvivu sana. Mvivu. Hiyo moja siku hiyo nalala mjana mzima. So they're saying if you eat a sheep's if you eat mutton, this is the chest. If you eat mutton, you become lazy. You'll sleep the whole afternoon. Heart and pancreas. The heart and the pancreas, guys. Heart. Today we are in learning classes. Jota should not go to the end of Nini. Na tuko tunafanya practicals, tunaona tu michoro. Hata kama nifunga macho, siwezi kukosea. Those means that the feet are going to be eaten also. Yeah, you tunafanya kuchoma. Yeah, they are being roasted. They cure diseases. Kwanza there is a part sister wangu amesema I care. Ni ukweli zinaponesha ugonjwa? Kuna nyama ambazo ukula. Unaponesha ugonjwa? Hizi ribs. Unakuna kupasua. Sio kupasua, unakuna kutoa tu na joini. Uja wani. Ni rahisi. Unafanya huku kutakua. Hizi unafanya huku kutakua. Hakuna maana kupasua. Ya. Ni joini tu. Nafira kuhini. It's cutting precise. Which, kwanza part gani ndo expensive? Ni rib. The rib. Yeah. Unajua kuchinja baka ng'ombe? Kila kitu na ngamia. Aiyo. Ngamia. Ala, ngamia hayo kuchinja. Ngamia yorefu hiyo. Sio na ngamia. Ndio, ngamia zina kuchinja. Ribs, the most expensive cut on a cow. Natamu pia. Natamu, sindo? Ayo, jichomo.
uliona pia wa Nigeria wanakulanga ngozi ya ng'ombe. Ngozi skin, sio naita aje. Hata ngozi. Yo jiji, wanaona chini. Wanafanya muziki ikiwa hivyo hivyo tu. Wanaweka tukuni hivi wanachimbia chini, wanaweka hizo vitu za ndizi. Inafunikwa alafu wanahakisha moto hapo. Inachoma na kila kitu. Everything. Wauye hata hiyo ng'ombe kwanza. Wananyonga. Wananyonga. Wanakula kwanza, wanasema sijui na kio ugonjwa tindo, sababu hakuna anga disease yote inaweza washika. Na nishawahi test, nilifanya tu hivi. Nikashika. Ile nyama ya inateleza. Hata si inakaa kupikwa, si ni ngumu. That's a leg. Some will be roasted, some will be starter soups. Also, these are going to be cooked. Now they are roasting the ribs, the Maasai way. Only salt. It's gonna roast with it with own fats. So there's a private part for the goat. They are eaten also. They say it prevents diseases. And it increases libido. So they are roasting it also. It's lost in the fire. There it is. Tena ni kubwa. Na ilikuwa kidogo. So it increases libido and prevents diseases when you eat it. Yes, my silent. This is how liver is, the dirt is removed from the small intestines. These are also eaten. You don't know you're the YouTube. This meat, others will be roasted like here, others will be made stew, fry, wet fry, soup, and roasted. The legs. Ukweli legs inakulwa? Inachoma. Pia legs. Inarostiwa alafu inachoma. Pia hii legs. Inachoma. Pia legs inarostiwa. Hakuna part. Macho tundo inaenda bure. Na mazi. Na mkia pia inatumika. Inatumika, inakuliwa. Na ngozi. Na inarostiwa hii. Ndio tuanza leg. Ndio hii ni moja nimeweka moto. Inachoma hii. So the private parts ndio inatengenezwa for the tester.
Alafu ati mtu anaingisha hivi kwa mdomo anakula. Kabisa. Siendi sana ndani. Bamba kimbaka maliza kazi. Tupatia hata huyu hiyo kazi. Moto limetoa pale hakuna nini. Ama mnachemsha. Sijia sana jaru jangu ni gani ndo nachemsha. Akaye mudi. Ameniambia uchukue ile mnachemsha. That is meiva. Sasa zinakuwa ready. Zina ready. Tuna budi kazi. Ready meat for the guests. So in the village, guests eat first. Yeah. Here is another one for soup. Another person is cooking the soup, the goat soup. Eh? Oh, this is how the Maasai roast their meat. It's not like well done. This is This is wet fry. There are three different types of it being made. I'm gonna eat it with the garlic. I'm eating here with my friends. Hey, Bobby, umeni. Shiki, damn. Come, Luffy. So this is the goat head. So people like the goat head because it's soft and juicy. Raya mandor. Oh. Kabisa, mira excesso. Sin caída. Nada me chumcha na. Look at the prime of his age. Look at the prime of his age.
Eh, chukua nyingine mama. Tusaidie. This is the neck. Now this is the head. Then this is intestines. Umeona nini? So here is the intestines. Naitwa intestines bado. Ebu Google jina ya matumbo in English. Ama niko Google. Yeah. So they have been stir fried. You boil them first so that they don't be hard. And then this is the final product. Naitwa aje? And here we are boiling rice. Today has been a really long day. Intestines. Yeah. Mefunga pa mlango. Nenda kunywa chai. God is good all the time.
misa yetu ya leo imekwisha. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya misa nzuri. Tupigie Yesu makofi. Tumeamua tutakata keki pamoja na Father wetu tukisherekee sherehe kubwa ambaye amehudumia kanisa la Mungu kwa miaka 22. Wale mko na kamera nzuri, naona hapa kuna kitu. Father Son, 22nd priesthood anniversary for Father Son. God bless happy people. Happy people. God loves happy people. Happy people. God loves. Kwa hivyo ndio imeandikwa na iko na picha yake. Hebu songee. Tugeni hapa. Tugeni watoto. Kupia angalia vizuri. Toka mbele hapo kwa. Tutoke. Tumetoka. Toka kwa. Pika picha vizuri. Onile keki ili tena kuna chakula kwa. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunasema asante kwa ajili ya baraka nyingi ambazo umetujalia. Tunakuomba uweze kubariki na keki hii na chakula chote ambacho tutakula leo katika makao haya. Ubariki mikono iliyotayarisha na ukarimu walioitoa uzidi kuongezea, nasi tukila tupate nguvu za kutumikia kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Songeni nyuma yake. Endoreti naweze kuzungumza. Hapa ni kwa sababu ya harambe. Ni kutoa tu kile tumeleta katika hii kuja kuchangia katika hii kanisa yetu ya Catholic. Na sisi sote tuwe kwa pamoja na tuweke mawazo yetu kwa pamoja. Mimi ni Mukisi. Na leo niko Masailan. I'm a friend of the soil. Inaishi Kajiado. Na Christine ni dada angu mkubwa. Hii kanisa bara ya kwanza tukikuja tulikuwa tunaabudu ya mabadi huko juu. Sisi ndio tulifanya mchango ya kwanza ambayo saa hii mahali imefika. Marafiki, karibu tushikane, hii nyumba ya Mungu iweze kupakwa rangi. Kana maanisha mabati ikiwekwa, ikipiwa plaster, ikipakwa rangi, kanisa ime. Father, congratulations. It's not a small feat. 22 years serving God, and I'm sure there are many more before that. Congratulations. Kuna wengine waanguka kando, si ndio? Ni Sunday ya mwisho ya mwaka. Sunday ya mwisho ya mwaka. Hebu tutafakari. Huu mwaka umeenda vipi? Ni baraka ngapi Mungu amekufanyia? Ni wangapi hawajaona mwisho wa mwaka huu? All of us tunajua COVID iko. Si kila mtu anajua mtu ambaye ameenda na COVID, at least mmoja ama wawili. Lakini Mungu leo ametuweka mpaka leo, si ndio? Na leo tunatoa nini? Tax yetu. Tafadhali naomba tujitolee hata ile kidogo. Hata kama ni shilingi 10, shilingi 5, shilingi 50. Tunaambiwa na Biblia kwamba kuna yule mama mjane alienda na peni mbili. Lakini ilikuwa muhimu. Ile iliyo muhimu ni ile roho ya kutoa.